Imekuwa tough, tumengangana, nilikuwa na injury, nime come back, yeah, top scorer, ndashikilia tu hapo, tangangana na timu yetu kabisa. Game ya leo, derby, kidogo tume lose, but atmosphere ilikuwa poa, tumefurahia si kama wachezaji, lakini kidogo bado tuna blame officiating kidogo, it was extremely poor. Mimi my best moment ni kuscore bao. Na ku celebrate cause ni team pia rival but tumewahi. Lazima tu work hard to win easy. Lazima tu train.